Welcome back to EA Trending News. Muthee Kiengei wa Watoria, aka Pastor Ben. Pastor Ben has been exposed. Kama Watoria na ambaye ni blogger wa Kikuyu na hatari sana na ambaye anaopewa. Hivi majuzi alienda pale kwa Facebook page yake na akasema ya kwamba nakuwa kuna pastor mmoja ni mchungaji na ambaye anatambulikana sana na alipatikana ameenda kwa ploti fulani akiwa amejificha na Mavin na alikuwa ameenda kutembelea mama fulani na ni mama ambaye ni rafiki wake wa karibu sana na inasemekana ya kwamba nakuwa huyu mama ni kama wana date ama wanafanya kitu. The Daily Post ndio amekuja na kuexpose ya kwamba nakuwa huyu mchungaji ambaye alipatikana akienda na Mavin kwa ploti yenyewe ama kwa mama fulani amejifunika na Mavin, wamesema ya kwamba nakuwa huyu mchungaji ni Pastor Ben ama Muthee Kiengei. Ni jambo ambalo limewashtua wengi. Ni jambo ambalo limewashangaza wengi. How can a pastor do this? Na ni pastor ambaye anategemewa kwenda kupeana neno la Bwana. Kwani kuliendaje? Je, The Daily Post wako na ushahidi wa kutosha ama wameka tu pale ni Muthee Kiengei lakini hawana ushahidi wa kutosha? Na je, kama ni Muthee Kiengei, kwani dunia inaenda wapi? This is because this is according to The Daily Post. Wamesema kwa nakuwa huyu mchungaji na ambaye alikuwa ameenda amejifunika kwa mama na kwa mama fulani kwa plot fulani na alikuwa anatembelea mama fulani na kusemekana kwamba nakuwa huyu mama kuna kitu wako nayo, it's like they are dating chini ya maji, ni Muthee Kiengei. Na imeleta a lot of mixed reaction pale kwa internet. Hii kitu imeleta a lot of mixed reaction na watu wengi wame comment pale na wameshindwa kwani dunia inaelekea wapi. Kama pastor anafanya hivi, je, washirika watafanya aje? It's very unfortunate kama the so-called mchungaji ni Muthee Kiengei. It's very unfortunate. Hivi majuzi Muthee Kiengei alijipata pabaya aliposema ya kwamba nakuwa that how is he support Dennis Motara. Niwajua vizuri sana Dennis Motara amekuwa mgonjwa from the time alipata accident, amekuwa mgonjwa na haku anaweza kwenda mazishi ya wale watu wengine ama musician wengine wa Kikuyu ambao wamefiwa na watu wao. Na wakati baba yake alikufa hakuna wasanii wa Kikuyu walienda, ikiwemo waibaji ni wawili tu walienda. Na hapo Pastor Ben akasema ya kwamba nakuwa ama Muthee Kiengei na akapost kwa page yake ya kwamba nakuwa kama mtu hashikani na wale wengine, kama mtu haendi kwa wale wengine ana expect aje kushikirwa? Ni unajua ya kwamba nakuwa, ni unajua vizuri sana Dennis Motara amekuwa mgonjwa, si kupenda kwake, ni ugonjwa imefanya because after accident hajakuwa akiweza kutembea, hata kutembea ni kushikilewa, anashikilewa. Then pastor, a whole pastor anasema hivi, mtu ambaye anastahili kuongoza watu na njia yenye inafaa anasema hivi. Ladies and gentlemen, maoni yako ni epi kuhusu hii story ya Pastor Ben aka Muthee Kiengei? Thank you, please make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.